Kama alivyosema mtangulizi kwamba tunaelekea kwenye mkutano mkuu wa NAHISA wa 30. Mkutano huu kama mnafahamu, benki yetu ya CRDB ni benki ambayo inamilikiwa na NAHISA mbalimbali, lakini ni benki vile vile iliyoorodheshwa katika soko la hisa. Kwa mkutano huu wa 30 ni wa kisheria, lakini pamoja na kuwa mkutano wa kisheria, sisi kwetu ni zaidi ya hapo, kwa sababu ni mkutano ambao tunakutana na wawekezaji walioamini na kuwekeza katika benki yetu. Wanaangalia na kutafakari maendeleo ya benki yao, ilikotoka na ilipo inakoelekea, lakini wanapata fursa ya kutoa ushauri mbalimbali wa wapi tunaenda. Pamoja na hayo, sisi mkutano huu tunautumia kama fursa ya kuendelea kutafakari jinsi gani za kuboresha huduma zetu, ni maeneo yapi ambayo hayajafikia, lakini ni mkutano ambao tunasherehekea mafanikio kwa pamoja, kwa sababu miaka 30 ya benki hii imekuwa ni miaka ya neema, na hii kwetu tunasema ni ukuaji wa pamoja endelevu. Kwa maana hiyo, NAHISA, wawekezaji wa Tanzania, wateja watapata nafasi nzuri ya kusikiliza maendeleo ya benki yao na kuangalia jinsi gani benki imejipanga kukuza uchumi lakini wa nchi na Tanzania mmoja mmoja. Ndugu waandishi wa habari, mwaka huu ni mwaka, naweza kusema mwaka pekee wa kipekee, very special year. Kwanza mimi kama mkurugenzi mtendaji wa benki, kwangu ni mwaka ambao ni kipekee. Maana miaka 30 ya benki hii nimeishuhudia kwa sababu nimekuwa ndani ya benki kwa miaka hiyo yote. Na mimi nimejiunga na benki hii mwaka mmoja baada ya kuanzishwa, nikiwa kijana mdogo sana. Kwa hiyo kwangu ni mwaka ambao nina furaha sana, na najivunia kwamba sikutarajia kwamba siku ya tarehe hii ya miaka 30 nitakuwa nimesimama kama mkurugenzi mtendaji. Kwa hiyo nashukuru sana wafanyakazi wenzangu, nashukuru sana wateja wetu kwa sababu wametufanya tuwe imara zaidi. Ndugu waandishi wa habari, mkutano mkuu wa NAHISA wa benki ya CRDB wa 29 uliopita uliofanyika Jumamosi ya tarehe 18 Mei 2024 uliamua mkutano mkuu wa 30 ufanyike Jumamosi ya tarehe 17 Mei 2025 katika kituo cha kimataifa cha mkutano cha Arusha ARCC jijini Arusha. Hivyo basi, kama ilivyo utamaduni wetu, mkutano mkuu utatanguliwa na semina ya NAHISA ambayo itafanyika siku ya Ijumaa tarehe 16 mwezi wa 5 2025. Semina hii itakayofanyika katika ukumbi wa Simba uliopo ARCC itahusisha shughuli za maadhimisho ya miaka 30 ya benki yetu, lakini pia kama ilivyo mada mbalimbali zitawasilishwa kama sehemu ya kuwajengea uwezo na maarifa zaidi ya uwekezaji wa NAHISA wetu na Watanzania wote. Wote tunafanyaga hivyo ili ku make sure kwamba NAHISA wetu wanapata elimu kila siku ya mambo ya hisa na mambo ya uwekezaji. Kwa hiyo ni utamaduni mzuri sana wa kweli. Kipekee sana nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi katika semina yetu ya NAHISA. Huu ni uthibitisho mwingine kuwa serikali yetu inatambua na kuthamini mchango wa benki yetu ya CRDB katika ustawi wa pamoja wa nchi yetu na katika kujenga uchumi. CRDB ina contribute sana kwenye uchumi wa nchi yetu. Kwa hivyo ndio maana serikali imekubali kumruhusu makamu wa rais kuja kwenye shughuli yetu ya semina. Kwa heshima hii kubwa tuliopewa na Mheshimiwa makamu wa rais, kwa unyenyekevu mkubwa sana, ni waombe NAHISA wenzangu wa benki ya CRDB kujitokeza kwa wingi katika semina hii, kwani pamoja na umuhimu wake kuelekea mkutano mkuu, lakini hatuna budi nasi kuitendea haki heshima kubwa aliyotupa Mheshimiwa makamu wa rais. Naomba tumpige makofi na yeye hata kama hayupo.
Kwa mkutano huu wa 30 wanahisa watajadili agenda zitakazowasilishwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambazo zitajumuisha mambo yafuatayo. Ya kwanza, tutaanza na kufungua mkutano, kuridhia dondoo, kuthibitisha kumbukumbu za mkutano mkuu wa 29, kujadili yatokanayo na kumbukumbu ya mkutano mkuu wa 29, kujadili na kupokea ripoti ya wakurugenzi wa bodi ya wakurugenzi na taarifa za hesabu ya fedha zilizokaguliwa na gawio kwa mwaka 2024, kuidhinisha ada ya wakurugenzi, kuteua wakaguzi wa hesabu za fedha, pendekezo la marekebisho ya ibara ya 88, 92, 94.2, 98.3, 98 na 167 za katiba ya kampuni. Ndugu waandishi wa habari, mkutano wa mwaka huu umebeba kauli mbiu ya miaka 30 ya ukuaji wa pamoja. Tumekuwa pamoja, ndio kauli mbiu yetu. Kauli mbiu hii inaakisi kwa kina safari ya mafanikio ya benki ya CRDB tangu kuanzishwa kwake, ambapo ukuaji wa benki umeenda sambamba na ongezeko la thamani ya uwekezaji wa wanahisa wetu. Huu ni uthibitisho kwamba mafanikio ya benki si ya pekee yetu kama taasisi, bali ni mafanikio ya pamoja kati yetu na wamiliki wetu, yaani wanahisa. Mfano halisi wa ukuaji wa pamoja tunaushuhudia katika ongezeko kubwa la thamani ya hisa za benki tangu kuorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam mwaka 2009 mwezi Juni tarehe 9. Hiyo naikumbuka sana. Ndio siku ambayo tumeingia kwenye mnada wa hisa. Hivi sasa bei ya hisa ya CRDB imefikia shilingi 820. Hii ni siku inaandikwa hotuba. Lakini nimeambiwa mpaka jana hisa zimepanda mpaka 860. Katikati zimepanda sana. Sasa imagine tarehe 9 mwezi Juni 2009 thamani ya hisa wakati neno ya soko ilikuwa shilingi 150. Leo ni shilingi 860. Ndio maana tunasema benki imekuwa. Pigeni makofi kidogo.